Penzi mtazamaji na msikilizaji, na ukaribisha katika kipindi cha leo. Ni kipindi ambacho ni kingine pia kwa ajili ya utukufu wa Sabato. Na pia ninao familia hapa ambayo nimeungana nayo kwa siku ya leo tupate kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Sabato. Na pia ninaye bibi yangu hapa ambaye anaitwa Tabitha Filipo, na mabinti wawili, yupo Lina pale, alafu pia yupo Angel hapa katikati. Lakini pamoja na hayo yote, nataka tuzungumzie Sabato. Eti bibi, kwako wewe Sabato unasema kama ni nini? Mimi kwangu Sabato ninasema kwamba Sabato ni agano la milele. Ni agano la milele kati ya Mungu na wanadamu. Kati ya Mungu na wanadamu. Angel, wewe vipi Sabato unaizungumziaje kwako? Sabato ni ishara kati yetu na Mungu. Yeah, Sabato ni ishara kati ya Mungu na wanadamu pia, eh? Mm. Naam. Lina pale, Sabato unaizungumziaje? Sabato ni pumziko takatifu. Ni pumziko takatifu. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hii familia inayo nyimbo nyingi sana. Leo inahitaji kumtukuze Mungu na ipate kukuburudisha pia na wewe hapo kwa wimbo moja tu ambao unahusiana na nyimbo za zamani bibi. Mlizokuwa mkiziimba zamani, si ndio? Ndio. Tunaweza kuimba kidogo? Tunaweza tukaimba kidogo. Nataka, hebu tuimbe kidogo wimbo. Haya. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu. Wimbo ni mzuri sana, eh? Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Bwana akubariki wewe pamoja nawe katika maisha yako. Tutaungana katika siku nyingine, Bwana akipenda. Pumzika katika raha ya Sabato, na Bwana awe pamoja nawe.